Mtazamaji, huku shamra shamra za kusherehekea matokeo ya darasa la nane ambayo yaliweza kuachiliwa siku ya leo naye waziri wa elimu, ambaye aliweza kukosa kabisa kuweza kuwatangaza wale wanafunzi 10 bora. Mbunge wa bunge la Afrika Mashariki ambaye ni Kanini Kega ni mtu mwenye furaha sasa hivi baada ya binti yake kuweza kuibuka mshindi kati ya wale wanafunzi ambao ni 9443 ambao waliweza kujinyakulia alama ya 400 na kuelekea juu. Mpenzi mtazamaji, mbunge huyo mwenye aliweza kuchaguliwa kuelekea kwa bunge la Afrika Mashariki lenye makazi yake Arusha, Tanzania, aliweza kuelekea kwa ukurasa wake wa Twitter na kuweza kuandika, mpenzi mtazamaji, hivi nikiweza kumnukuu: my dear has done us very proud, 412 marks, congratulations my dear Mathenge Aryan Nyawia, ambaye aliweza kupata alama ya 412. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba kwenye mtihani hiyo ya mwaka 2022 ambayo iliweza kutolewa tarehe 21 mwaka wa 2022, mpenzi mtazamaji, waziri wa elimu aliweza kusema kwamba ama wale wanafunzi ambao waliweza kuibuka washindi baada ya kuweza kupata alama 431 walikuwa ni Fuaru Makoha Robinson kutoka shule ya Christ the King inayopatikana Bungoma, pamoja na Tieno Lewis Omondi ambaye jina lingine anafahamika kama Glenn kutoka shule ya St. Peter's Mumias, ambao waliweza kupata alama ya 431, yani waliweza kutai. Nikiweza kunukuu, mpenzi mtazamaji, hotuba yake waziri wa elimu ambaye ni Ezekiel Machogu, aliweza kusema kwamba wanafunzi ambao waliweza kufanya mitihani hiyo waliokuwa 1,000,000.2 waliweza kupasi vizuri kabisa kuliko wale wanafunzi wa mwaka 2021, ambapo mwanafunzi wa kwanza alikuwa ni Bruce Mackenzie aliyeweza kupata alama ya 428. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kutokea kituo chako nambari moja hapa nchini cha Sam TV, tunazidi kufuatilia ili tuweze kuhakikisha kwamba tumeweza kukupea habari kwa utendeti. Let's meet to the next video. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.